So umesikia bro? Demu ni kama anacheza. Demu wako? Anakucheza, si wewe umcheze pia? Sana mcheza aje. Unajua mimi nakuwa loyal. Bosi unajua hata hivyo. Siwe ni mwanaume, hata kama uko loyal aje. Nipe advice, mimi nitafutia. Mimi sitaki hiyo advice. Sitaki hiyo advice. Hata utaki advice? Advice aje mtu acheze mwenzake. Ni kama sasa nani tena anakupigia tena. Kuna ujumbe mfupi umeingia hapa. I think kuna father anatafuta. Hapo niasome nione inasema. Unajua hi my son, hivyo. Father unajua ananiita home. Kuna emergency nyumbani. Kuna nini? Kuna emergency, sijui kuna hizo vitu za family gatherings zinafaa kukua. So itabidi nijiandae niende nyumbani. Wewe unaenda saa hii? Ni soon. Soon. Hata ikiwezekana naweza kesho. Saa hii. Naweza enda kesho kwa sababu ni kitu yenye kwa emergency. Na unajua mimi kama kijana wa nyumbani pia lazima nikuwe pale. Unajua mimi wameniamini sana nyumbani, so lazima nijiandae niende huko. Na so unaenda kesho? Kesho naenda. Na kitu iko siwezi beba wife yangu niende naye. So bro, mimi nataka unisaidie hapa. Usaidie vipi tena? Sababu kesho mimi naenda. Sawa. Kwa hivyo pia nataka uniangalilie hapo kwangu venye kuko. Unajua hii msimu wa festive chochote kinaweza tokea. Kweli? Sawa. Na chochote kikitokea usikose kunipigia simu. Siwezi nitakupigia. Sawa. Kwa hivyo mimi nakuaminia wewe kama ndugu yangu, rafiki yangu. Najua kila kitu itakuwa sawa kabisa. Niamini. Wewe unaniamini kwa vitu mingi. So mimi nakuamini kwa vitu mingi.